watu wa Kajiado na watu wa Rongai. Mnataka tutumalishe katiba kwanza ama tumalishe uchumi kwanza? Mnataka tumalishe uchumi ama katiba? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tumalishe uchumi kwanza? Tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu. Tuondoe na tupunguze umaskini kwanza, ama mnasemaje? Ati mtu ya kitendawili, ati leo ameteua naibu wake na kazi amempatia ya kwanza ati ni kubadilisha katiba. Ninyi mnataka ati tubadilishe katiba? Si tubadilishe uchumi kwanza, ama niaje? Mimi naweza nyinyi watu wa Kajiado, tunaelewana. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, si mnaona tumekuja jeshi kubwa hapa? Si mnaona Juale yuko area? Si mnaona Omoni Musalia Mudavadi yuko area? Si mnaona huyu mungwana anaitwa Kimani Ishua yuko area? Si Moses Wetangula yuko area? Na Moses Kuria yuko area? Na Rigathi Gachagua yuko area? Na Alice Wahome yuko area? Sisi wote tumekubaliana ya kwamba agenda yetu namba 1, tunapanga kwanza kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana atamata na priority. Mimi nataka niwaulize Kajiado, mnataka ati tupange kwanza kubadilisha katiba tuongeze vyeo ya viongozi, ama tubadilishe kwanza uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana? Nawauliza Kajiado, nawauliza Rongai, mnasema tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi tuongeze mambo ya ajira ya vijana? Tupange ajira ya vijana kwanza, si tupange ajira ya vijana kwanza? Ndio mimi nataka niwaambie, agenda yetu namba 1, priority namba 1, tuko na vijana milioni 4 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, hawana ajira. Hiyo ndio mahali tunaanza, tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana wetu wakiwemo wa hapa Rongai. Levo levo kana tibuo, tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la yetu la pili, tunasema wera ni wera. Ni kweli? Tunasema mwaka huu tutapiga kura ya kuondoa kiburi na madharau, ndio kazi ya kila mtu iheshimike. Mimi nasimama hapa Rongai, sisi tunajua mko na soko hapa ambayo haikai mzuri. Mimi nataka nimwambie huyu Kato, kwa mapenzi ya Mungu utakuwa kama na wakati yako hapa. Hii soko yenu hii, mnanisikia? Hapa soko yenu tutajenga hapa soko, iko na parking ghorofa 2 chini na ghorofa 5 juu. Soko hapa, ili watu wote wanaangaika hapa, wanafanya biashara barabarani, wanaumizwa na jua na mvua, tutawajengea soko hapa ya kisasa, kwa sababu kazi ni kazi. Hivyo tunaelewana na tumekubaliana msongamano wa magari hapa kwa sababu ya hii barabara yenu. Tunajenga barabara leni 4 kutoka Bomas kuja hapa Rongai kwenda Kiserian kwenda Ndong irudi mpaka Karen. Ndio hii barabara yenu, tuondoe msongamano wa magari, ndio kila mmoja wenu aende kazini atafute biashara bila ya kukaa kwa jam kwa masaa 3-4, kwa sababu inatuletea hasara kubwa. Tunaelewana? Mimi na Uhuru Kenyatta tuliwaahidi tutajenga hii barabara, si kweli? Tumetafuta pesa, tumeweka kandarasi, na mimi nataka niwaambie kazi yetu ya kwanza baada ya uchaguzi ni kuanzisha ujenzi wa hii barabara, ndio Rongai isiwe na
mambo ya jam tena tukienda mbele. Tunaelewana jameni? Mimi najua hapa Rongai bado tuko na shida ya maji na bado tuko na shida ya sewage system. Si ni kweli? Tayari tumeweka kandarasi kidole ya maji ya Rongai, Kiseria na Ngong pamoja na sewage system ya bilioni moja na nusu ambayo tutawatengenezea hiyo mambo ya maji na sewage system, ndio Rongai iwe city kama vile Nairobi ni city. Watu wa Rongai tumekubaliana? Tumekubaliana. Na tumesema kabla ya Desemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Every citizen. Wale mnalipa shilingi 500 kwa sababu mapato yenu iko chini, tutawapunguzia hiyo 500 kwa kila mwezi. Na yule ambaye huna uwezo kabisa ya kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Tunataka kila Mkenya aende hospitalini, atibiwe, apatiwe madawa na aende nyumbani bila ya kulipa pesa yoyote, kwa sababu kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Niko kana tiko. Tumekubaliana? Niko raini kania. Tumekubaliana? Muko tayari kuunda hiyo serikali pamoja? Hebu niona hapa, nasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi niko na maswali mawili. Only two questions. Maswali mawili na nusu. Mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi. Mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tufanye biashara yenu kwa sana watoto? Mnataka uchumi ama katiba? Katiba ama uchumi? Wale wa uchumi niende kwa mkono. Very good. Mimi niko na swali ya pili. Hii uchumi imekuwa ikipangwa na huko juu. Watu wachache wanaojulikana wanafaidika. Kampuni kubwa kubwa ndio inafaidika. Ati wakishafaulu ati pesa hiyo itataremuka polepole ikuje huku chini. Tumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Mnataka tuendelee na ile ya kupanga kutoka juu mngojee chini? Amujui itafika lini? Ama mnataka tupindue safari hii tuanze na huku chini? Tuendelee kungojea ya juu ama tubadilishe tuanze chini? Tuanze huku chini. Kwa mwananchi wa kawaida, kwa hawa vijana hawana ajira, tupange ajira kwanza na tupange biashara yenu. Tuanze na mama mboga hapa chini, na mtu ya boga hapa chini, na mtu ya kiosk hapa chini, ndio tupande na kila mtu hapa bottom, afdele up bottom, alafu bottom, bottom, bottom. Watu wa bottom wapo kwa nini? Watu wa bottom. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Only one question. Sasa mimi nataka niwaulize. Sio mnajua tunashindana na ule jamaa wa mtandawili? Mnajua tunashindana na mzee wa mtandawili? Nini? Hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi. Mimi nikiwa naibu ya rais ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga na barabara hapa kwenu kilomita 300, si tumewaunganishia stima watu 1145, si tumewajengea college tatu hapa Kajiado? Kazi ya kitendawili hapa Kajiado iko wapi? Kazi ya kitendawili iko wapi? Na mimi nataka niwaulize, kwani huyu jamaa wa kitendawili ni mgeni anatutembelea? Si tunamjua? Kwani ni mtalii amekuja kwetu? Si tunamjua? Ama nini, watu wa Rongai hamjui? Si tunamjua? Si ni ule anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule anakataa sadaka kanisani? Ama ni mwingine? Sasa mimi nauliza nini, kama mtu hata sadaka peke yake hana shida kanisani, ataweza kupanga mambo ya Kenya kweli? Na mimi nataka niwaulize, hata bila ya ubaguzi, nyinyi mkiona huyo mzee anawezana na hii matatizo ya Kenya kweli?
mimi nataka tu tumsaidie, nataka nimwombee msaada huyo mzee wetu, nataka niombee msaada, mkubali tumuweke kwa wilbaro na tumuweke express mama Pondo aenda kumfikia. Ama mnasemaje na wagani? Tutasaidiana, tutasaidiana, tumuweke kwa wilbaro, tumpeleke nyumbani express mpaka Pondo. Hebu niona hawa wanasema tamsaidia mkuu wa mkoa. Sasa mimi nataka niwaulize, mimi nataka niwaulize, si mnajua kuna msemo wa Kiingereza inasema you can cheat some people sometime but you cannot cheat all the people all the time, si namna hiyo? Si walianza na sisi wakatutapeli, wakaenda kwa kina Musalia wakawatapeli. Leo si mumesikia hata yule Kalonzo wamemtapeli? Si mnajua leo ile kitu ya Azimio imezimika, hata imepasuka katikati, hata Kalonzo naye amehama. Sasa mimi nawauliza, kama hawa majamaa wanaweza kutapeli sisi, wakatapeli kina Musalia, wamemtapeli Kalonzo, na nyinyi wananchi si mtahangaika jamani na hao watu? Amani na mstari. Arambe! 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 UDA! Nasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Alafu nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Ala, mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anafanya kitu, kila mtu anafanya kitu kwa mfuko, si namna hiyo? Sorongai, tumekubaliana tutatembea pamoja. Mnataka kusikia sauti ya Musalia Mudavadi. Haya, wamama hapa wananiuliza niweke earthquake. Yuko tayari? Weka mkono juu, kunja, tingiza. Nasema earthquake. Asante sana. Mimi langu ni moja tu, wewe mtu wa Rongai, ikiwa Madilidi amehama, ikiwa Weta baba wa Roma amehama, ikiwa Kalonzo amehama, ikiwa hii imesambaratika, je, kura za Azimio zitatoka wapi? Hilo ndio swali mimi nauliza tu, hizo kura zitatoka wapi? Siliwazi sasa. Siliwazi. Na kushangaza, hata mwenyekiti ama patron wa Azimio hakuenda wakati walikuwa wanazindua mgombea mwenza wake. Patron wa Azimio ni nani? Ni nani? Ni nani? Amewapiga chenga dakika ya mwisho. Siliwazi sasa. Sasa nani atakuwa rais tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu? Nani? Ni huyu. Na mwisho, mnataka tushinde kwa raundi ya pili ama raundi ya kwanza? Raundi gani? Raundi ya kwanza. Tunakubaliana kabisa? Raundi ya kwanza. Raundi ile. Ile. Indala. Agenge. Nakuti Masai. Abo. Nabo. Round. Nabo. Round. Agenge. Round. Imwe. Round. Indala. Hiyo itakuwa serikali ya Kenya Kwanza.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, niko hapa na mungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Rogala mjambo. Mjambo tena. Mwelega. Haibuweleke atea. Nimo kerete. Nimo naja abeno. Ino reka goruto. Ino yariga nyaboku. Ino yara hachabio. Nio mreda. Ino. Nimo wala yata aneo. Nio. Agatio. Agatio. Yari yana wala hivyo msawaruto. Wati ya mungani. Mumepata habari huyu mungwana amenipatia kazi jana. Nikuwe naibu wa rais wake. Hiyo kazi mungwana nitaweza ama sitaweza? Nitaweza ama sitaweza? Mungenipatia ruhusa nizunguke Kenya yote nimsaidie. Na nyinyi mtanisaidia tusaidie wewe. Unajua huyu Ruto anatutakia mema. Tena ni mchapakazi. Ni mcha Mungu. Ni mtu ya ukweli, ni mnyenyekevu, hana maringo, anapenda watu, na muomba tusimame na yeye. Unaona sisi watu ya hapa na watu ya Mlima Kenya, rais wetu tunampenda Uhuru Kenyatta. Alituambia tuende kwa kitendawili tukakataa. Sikukataa. Sasa huyu mzee kitendawili sahihi ameona amekwamba. Ameenda kutafuta mama moja ati akuje aambie nini muache Ruto baada ya mkutano hili. Inawezekana? Ungetaka kumwambia yule mama ya Raila akwende. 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 Wewe wale wale wewe. Wewe wale wako na ke. Wewe wale wako na ke. Jabana moto mto tupageta maundu maingi. Aji kende haulega na maudu marato imina letie Mayo bayito Jikaraya kuwelake Matika anahetane Leguo Wapere tu haibu gania nake Atu waituwa miyachara Matika mwela uo isho sikishi yao Leguo Tu haibu gania nake Ate aduwaya amini aviyachara Na mwanyo bayito Eke pesa bili nungirongwe tano Mukope pesa mungiri ya Leguo Turare kani nake yutu tulenda maudu maingi Tulenda amone ke Kenya amechoki hana kebake ametilete Leguo Turare kani nake Iduwebu wa yore nungitu tulenda maudu maingi Tegyeza keno muruko nitoigamira Leguo Niyame ikana nalaga tulenda menaji hapeno Wameye shirari wato wa shirari Katoa ito mutifuwa wa nangetitu Ite tuwa kuna da agama na Ite tuwa kuna da Tula amai kariyani Tula amai nangatuliri Ako wanyoma ilitwala mekati ya dori Nipe tekrito kuhekula Lona yake tunyo mwanari Nelika wenyoke Nelika wenyoke Tula amai nangatuliri Napega kakate kutengaba nari Akeneke na uko nito loto wezowe Loto wezowe Nyali ya na mwamba katoa deputy gavana aliyakele mwamba nito Nyali ya na kwenye kwenye wani Ano mwamba mwamayi wapi ya chara Todo mwadoa wekuwa nambu kile pia chana siyanyu Nyali katoa na deputy wake mwamba kama mwamayi Na katoa akikako mfuwa na mukajeta tukate mukajeta Mukajeta Mwamba na kumwe garantii Ate kato Udia na ikende na aduwa nyoko yitoko ya loi tok tok Nemeo mwaga Ngadale eka mila na niyako na aduwa nyoko yito Nito yunga nyeria Nito yunga nyeria Gere ekia Gere ekia Ye? Maina Bagoro MCA Oye Angana ala Oye yunye Oye yunye Tamamo Oye yunga Tana Eh, apa lagi? Berapa lagi? Berapa lagi? Berapa lagi?
Tunaangira mudhuri huyo. Ana kina maudu na yoka itu ya kurwa. Na mimi wangu wakikisha. Neko ya na yoka itu. Kumbole pili yake. Kia gamola. Kia senata. Kia mutumia. Kia MP. Kia MCA. Tumu hae aduwa chiyo aki ama kia UDA. Mwereka uyo. Na mwereka mutika ajona. Nimoko jorona. Nimoko jorona. Harabe. Harabe. Kanyaruwa nimona mkwela. Aya. Niko na mungwana anaitwa Moses Wetangula. Wandugu wa Rongaya mjambo. Amjambo tena. Leo nimefika hapa kuonana na ninyi mundu kumundu. Mundu. Nataka kuwaomba tarehe 9 mwezi wa 8 tupigie kura William Samuel Ruto. Yeye ndiye tumekubali sisi zote kingi kutoka Mombasa, Weta na Musalia kutoka Ingo, Rigathi kutoka Mlimani, Katole Metito kutoka hapa, na watu wote wa Kenya. Ile kura mtapiga itakuwa ni kura ya kuteremsha bei ya unga. Itakuwa ni kura ya kuteremsha bei ya mafuta. Itakuwa ni kura ya kuleta afueni kwa maisha ya mwananchi wa kawaida. Na sisi kama Kenya Kwanza tunaangazia mambo ya uchumi, kuinua maisha ya mwananchi. Mumeona hata jana wamepandisha bei ya mafuta kwa shilingi 5.50 kwa lita moja. Maanake kutoka hapa kwenda Nairobi nauli itapanda. Kuleta hapa chakula nauli itapanda. Chakula yenyewe bei itapanda. Na hii ndio serikali tunataka kuondoa. Tuwaletee serikali ambayo inajali maisha ya mwananchi wa kawaida. Jambo la mwisho ni kumshukuru ndugu yangu Kalonzo Musyoka kwa kuria rasi ya kwamba alikuwa na dili na watu ambao hawana uaminifu hata kidogo. Tunakushukuru ndugu Kalonzo kwa kujitoa kwa sarakasi na udanganyifu ya Raila Odinga na kutembea njia yako, na hiyo njia itakuleta kule sisi mahaso watuko, ili tuungane, tutembee pamoja, tuunde serikali moja ya kukomboa maisha ya Mkenya. Wangapi wanasema kura yenu itaenda kwa William Samoei Ruto? La mwisho ni kumshukuru ndugu yetu Rigathi Gachagua kwa kuteuliwa jana kwa kauli moja kwamba wewe ndio utakuwa msaidizi wa ndugu yetu William Samoei Ruto. Tutawaunga mkono na sisi tutembee pamoja. Hapa Rongai ni Kenya ndogo, kila jamii ya Kenya iko hapa, na tunawaomba tuishi kwa amani, tupendane, ili Kenya endelee kuenda mbele ikiwa na amani na kila mtu maisha yake iinuke. Asante sana, Mungu awabariki. Tuko na Kimani Eshenwa kutoka Kikuyu. Watu wa Rongai hamjambo. Simwesikia pande hii ya watu ni kuhama wana haa. Nini mutakaa Kenya Kwanza ama ni kuhama? Ni Kenya Kwanza, sindio? Tarehe 9 mwezi wa 8 wale wa mabaki watahama wote, waseme rais wa Kenya ni William Samoei. Ati rais wa Kenya ni nani? Na deputy president wake anaitwa nani? Atiratako atira. Mnaona kama huyu William Ruto akishika mkono mmoja hulibaro, Rigathi Gachagua ashike hiyo mkono mwingine. Musalia Mudavadi anaeta na Duale washike mtu wa kitendawili,
wawekelee kwa mambaru. Na mimi ni kijana wa mkono ya kuweka muhuru Greece, na nini mtatusaidia tusukume wilbaru mpaka mwendo. Tusukume mpaka wapi? Tusukume mpaka wapi? Asanteni. Niko na ndugu yetu Aden Duale. Watu wa Rorae mlango, asalamu alaikum. Leo simuliona jamaa wa kitendawili huyo mzee wa kujiapisha. Unajua tabia mbaya hapo naye, alishindwa kura akajiapisha. Sasa leo ametaja baraza la mawaziri. Unasikia hiyo? Haukupiga kura. Ukipiga kura, serikali ichaguliwe, ndio rais anaapishwa, ndio anateua baraza la mawaziri, si ndio? Iki nipo mashida. Leo amesema Joho ni waziri wa mashamba, Peter Munya ni waziri wa mashamba, Mama Karua ni waziri wa sheria, ati Oparanya ndio waziri wa fedha. Hiyo tabia ya kujiapisha niwaona mtu iko mashida. Anwateni mzee wa kitendawili, wewe soma katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya usome vizuri, na kama hujui kusoma orengwa somee. Inasema Wakenya watachagua kiongozi wao. Wakichagua rais anapelekwa Kasarani. Akipelekwa Kasarani, yeye naibu na naibu wake wanaapishwa. Baada hiyo unataja baraza la mawaziri. Sasa Joho ameenda nyumbani amefurahi atiende waziri wa mashamba. Sabina Chege amengojea waziri amekosa. Kalonzo Musyoka amepewa hati yeye ndio chief minister. Na nimempigia Kalonzo simu, nimemwambia wewe ita mkutano kesho, wewe pia uteue Raila kama chief minister, si ndio? Lakini mimi narudi watu wa Rongai, si mnataka huyu Kalonzo akuje kwetu? Mnataka mheshimiwa Kalonzo ambaye ameteseka akuje kwetu? Wangapi wanasema Kalonzo aingie Kenya kwanza? Ya mwisho, unajua wale mandugu wa handshake, si unajua mandugu ya handshake? Walitapeli William Ruto na sisi wote. Wakatapeli huyu Musalia na Weta. Na jana na leo asubuhi wametapeli Kalonzo. Tafadhali Wakristo na Waislamu, naombea wale wazee, wale wa handshake brothers, wawache tabia ya kutapeli. Mwisho ya kutapeli raia. Asanteni sana na mbarikiwe. Tuko na mungwana anaitwa Moses Kamia. Rebeni ya mjambo. Mjambo tena. Kusa nipo nisikia mzuri. Hivyo nilo mwivyo. Mimi naona kama mmeamua. Watu wa Rongai wache niwaulize. Sikuulize na mimi nilikuwa hapa. Tukitafutia Uhuru kura. Si unajua wakati huo kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa NASA. Si Musalia alikuwa huko. Si Nyakaa alikuwa huko. Si Kalonzo alikuwa huko. Mwaka huu Nyakaa hayuko. Musalia hayuko. Kalonzo hayuko. Huyo mtu wa mwisho wa kutoka huko atafungua akaachia watchman. Sababu kila mtu amehama huko. Nini mtaka kuwa kwa serikali? Mtaka kuwa kwa serikali? Mnuko wa mama hiyo hali kali. Na mnuko na watu moja. Mnuko wa jimba ya meno. Mnuko wa mama jimba. Mnuko wa mama ya oya oya watu kukura na keta hami. Mnuko wa mama ya mtu ya mama ya. Na kini kiti mnuko mtu wa huu. Mnuko wa huu. Mnuko wa huu. Mnuko wa huu kini ya kwasa ni mnuko wa huu. Ha? Lakini naja hapa mwenye mwenye kwa uhuru. Nito kenyu na nego seche. Nego. Nito anga iso hele. Mwenye nego. Nyeke mwenye iso hele. Nito hoke hita. Nito hita na hoke mwenye. Ha?
Wacha ni watake majina wale wa hapa. Simunajua Katoro na Metito. Mutampatia kitu ya gavana jameni. Simunajua ndugu yetu Ngogoyo. Uwe jamaa natosha matoshi. Simunajua mbunge wetu wa hapa West. Anaitwa George Sunguya. Anatosha matoshi. Simunajua mama anaitwa Lea Sangaile. Mame ndugu ya Lea Sangaile anatafuta kitu ya kina mama. Simunajua ndugu yetu Oneseki ambaye anatafuta kitu ya seneta. Mame ndugu ya Oneseki